Andrew Kibe alikuwa amekuwa kwa kitanda chake cha mauti ya inaitwa nini? Talent, kwa kitanda yake ya talent cha mauti. Alikuwa ameshachiwa. Akapata watoto wawili ambao wamegombana, ambao ni Trevor na Eve. Kupitia hiyo, Eve akamrudisha back. Lakini watu wanasema watu wanasema yeye amerudisha Eve mpaka akapata. Akarudisha Eve. Alikuwa anakuja hapa anapanda pikipiki anaogopa anakimbia. Na hivi tumepata Andrew Kibe yako na comedy show na kina DJ City ambao ni marafiki zako na Nick Big Fish na tumeona kwamba ameweza kualika Mwijaku kutoka Tanzania. Yes. Unajua DJ City siwezi muongelea kwa sababu DJ City ni kama babangu kwa comedy. Yeye ndiye aliniintroduce kwa game. I've got so much respect for DJ Shiti. Lakini mimi siku zote penye kuna mzee mzima wa miaka 80 na atumia akili mimi siwezi support. Waliniita hiyo comedy singeweza kwenda kwa sababu nina support aje mzee mzima wa miaka 80 mwenye anatuhusiana na watoto wadogo rika ama wajukuu wake. Lazima tuige kwa mifano kuwa wa kwanza. Kwa kufanya mimi nimeshangaa anafanya comedy gani? Nini ndo Andrew Kibe anaanza kufanya comedy? Pale mwenye ni comedian mkubwa ni DJ Shiti, number 2 ni Nick Big Fish, number 3 ni ule mwingine mwenye simjui, lakini number 4 uweze kuniambia kwamba nani Andrew Kibe anaweza kufanya show ambayo ni ya comedy ni upumbavu. Labda mwekezaji. Mwekezaji kivipi? Andrew Kibe alikuwa amekuwa kwa kitanda chake cha mauti ya inaitwa nini? Talent kwa kitanda yake ya talent cha mauti. Alikuwa ameshachiwa. Akapata watoto wawili ambao wamegombana ambao ni Trevor na Eve. Kupitia hiyo Eve akamrudisha back. Lakini watu wanasema watu wanasema yeye ndiye amerudisha Eve mpaka akapata. Akarudisha Eve. Alikuwa anakuja hapa anapanda pikipiki anaogopa anakimbia. Mimi siongo. Nilimuona akirukaruka maji pale Kayole. Alienda akajaribu kuosha vyombo ngambo zimeshindikana. Amejaribu kutafuta maisha imeshindikana. Wacha nikwambie kuna achievements zingine miaka 80 wachana nao wacha watoto wadogo wapiga achievement. Kibe anangojea. Wacha